Kwa majina naitwa Roslyn Eduo, natoka Kambare. Nilikuja Kambare kufunga duka kama kawaida. Nikapata nimeibiwa, nikapata mlango wazi. Vunja duka, wakavunja store. Wameiba vitu zote. Kama pesa wameiba 180,000. Na vitu zenye wamechukua zote almost 500,000. Wezi wanakuja kila siku. Na tukiripoti hatuoni action. Juzi waliiba huyu mama. Tena ndio hiyo tena wamerudi. Na jana ati walikuwa na patrol. Ati wamerudi late kitu saa 8 na ati wamepita hapa wamepata ati mlango ziko wazi. Na siku wamepatrol lazima maduka ziibiwe. Sasa tujui ni nini inaendelea. Nao wanaogopa kusema watu hao wakipatrol wanaibiwa. Sisi tunasema hao wakipatrol maduka zinavunjwa. Hii ni mara ya 3 kuibwa hili duka. Hapa kando yake kuliibwa kukachimbwa mpaka upande wa nyuma. Kuna maduka hapa kwa Lando na mengine yameibwa hapa majuzi pia. Tumevumilia sana. Tukiweza kuita polisi ambao pia wako tu hapa ni mita chache tu. Miguu tu, hata mtu akivunja duka mahali wanapoishi unaweza kusikiza. Lakini tunashangaa ni mahali wanahudumia ndio kubwa ama nini?